Hello guys, I hope mkopoa, so mi nikopoa sana. Video leo nimeifanya kwa niaba ya wale watu wako na maswali mengi wanajiuliza ni wapi wataenda kuchukua passport photo ya green card. Kama venye niliwafanya video nyingine pale nikawaambia watu wengi chenye kinawaangusha ni passport photo, lakini wengi wenu sio kupenda kwenu kwa sababu ni venye hamjai meet ama kujua cyber ikopoa ya kuwachukua hiyo passport photo. So mimi niko na swali kwa kila mmoja atakayetazama hii video. Mimi sijakuja hapa kuwapatia suggestion ya ile passport ya ile studio utaenda, lakini nimekuja kuuliza Dania, wale watu watazama hii video, kuna wengine wenu mnajua mtu ameshida green card. Nataka tu tafadhali kwa comment section niandikie tu ile cyber hiyo msee alienda. Kama wewe unajua wewe ni DB winner, either DB 2024-23 ama previous DB winner, tafadhali niandikie kwa katika comment section ile cyber ulienda na iko wapi. Kama iko Nairobi unaandika jina la cyber na unaandika iko Nairobi, so that nyinyi wengine wenye mnataka kuchagua cybers tafadhali angalieni the comment section. Na mkiangalia the comment section, kama uko Nairobi na utaona kuna cyber imetajwa Nairobi na imetajwa na watu kadhaa, you can decide to try it out. Si unaona, hata kama wewe uko hapo Marekani na unajua ulishida green card na ulikam na green card, tafadhali tu saidia your brothers your sister, waambie ni cyber gani hiyo uliweza kuenda kuchukua nini? Kuchukua passport photo. So mimi yangu nilichukulia pale Maralal, iko Samburu County, inaitwa Desert Warrior. Kwa hivyo wale wako Maralal wanaweza aenda wajaribu Desert Warrior. Na pia nitaweza kutag ama kuweka picha za cyber zingine nilikuwa nimeona zimesuggestiwa 2021 na group nyingine inaitwa Green Card Lottery Kenya. Kwa hivyo pia ukiangalia zile comment section, you can check the head of this video, uone hiyo post, uone kama hiyo itakufit. Ukiona cyber ambayo itasuggestiwa na kurecommendiwa na watu wengi na iko kwenu, my darling, try it out and pray God na utasaidika. Bye bye. Comment section. Comment, comment, comment. Thank you. And share it.